Mtazamaji, aliyekuwa mchezaji wa timu ya taifa ya Harambee Stars Dennis Oliech amesajiliwa na mabingwa watetezi wa ligi kuu ya kandanda humu nchini, klabu ya Gor Mahia. Mara ya mwisho kwa Oliech kuichezea kandanda kwa klabu hii ama klabu ya hadhi ya juu ilikuwa ni mwaka 2015 wakati alipojiunga na timu ya Dubai CSC. Kutokana na usajili huo, Oliech atakuwa mojawapo wa wachezaji wanaolipwa zaidi humu nchini kwenye ligi kuu ya kandanda. Taarifa kutoka kwa klabu ya Gor Mahia zinasema kwamba anatarajiwa kuzinduliwa hivi karibuni.